Mercy. Poleni sana guys. Rest in peace, Mercy. We are going live on my YouTube channel. I'll share the link now. Ita share link up on Facebook. Tafadhali, you can join on my YouTube. Bye bye for now. Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Angie bau itu rumah itu rumah ni rumah bayi nama dia nama itu rumah ni itu rumah ini okay. So guys, for those who are watching, hii ndio gari ambayo imebeba Mercy Mawia. Tumelate kidogo, tunaenda ibada kanisani, tunaenda hapa AIC Milimani. Alafu guys, tukifika tutakuwa tunaenda live YouTube. Tutakuwa tuna stream live kwa YouTube. So nitatoka Facebook. Tuko na network kama jana. Jana tulikuwa na shida ya network. Jana nilikuwa na shida ya network. I hope leo itatusatiza. Baita tutatiza network. Hii ni safari ya mwisho ya Mercy Mawia. Everyone is heartbroken, but we have to encourage ourselves in the Lord. It has not been easy for us. Kwanza mimi jana sikulala. Ilikuwa hard. It was hard for us. So I think church tuko na body view, tutakuwa na nafasi ya kuona mwili wake for the last time. So kwa wale wamefika watabahatika kwa hilo. But for those who will be going home, nimesikia ni nyanya yake peke yake ambaye atapata nafasi. Hapa ni Sister House Road. Tunaenda. Huyo akae hapo akipiga wani zake. This is the final journey, the last journey for our sister Mercy Mawia. I can't believe it. It has not been easy for us. Hapa ndipo I see Milimani wamepita manzi. Tufate. Tufate. Hai. Hakuli yako ma toti kwa ma diki. Kina gaupaka. Niko nafikiria amepotea. Oh, sikujua hata mimi. Hapa ni IC Kilimani, Kilimani ama Milimani? Milimani. This guys, now we have arrived. Kuna cheva. Yes, thank you so much guys. Thank you for those who are encouraging us. We appreciate you.
Hata nimebahatika kubeba jeneza ya Mercy. Sijawahi beba jeneza, but today I have tried. I think I should acha niweke gari yangu hapa. Shikia ise mama hivi. Iko live eh? Usisiko kujishika hapo. Hiki network. Guys, come on, talk about it again. Come on, busy, bro. Oh, no. I'm busy. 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 I'm Sorry. Eh, tumekubana? Pole sana. Utifu eanya kiko. Enye ina manu mainge manu. Hello. So. Make no journey the attention you are doing. Ah, got to extend. But together they don't have a baggage in the media. No. So guys, as you can see, tumefika kanisani. Guys, you can see my mask is affected. Sama. Facebook tukona watu wengi, watu 700. Facebook tuna ni mama moja. Lakini ende lile stream kabisa. Sasa ndio tunaanza. But it was so neat. Say to my mom, Dad, I will say hi. Amen. But I wish I did it at the end of the day. Can you say?
Ina billing bado? Hapana, sijaanza kusumi, lakini kila kitu iko ready. Siwanzi. Sasa mimi ndio nimekubali ya kwamba Masi kamweta angea yuko. Hata mimi nimeamini vile nimeshika jeneza yake tu. Kwa vile mwitu wa mudiani nimefika kama vile mnazoona pale kitam pale mali kidogo. Shua nae ngomba o. Masi will be remembered. Masi atakumbukwa miaka mingi. Hai, kifo yani ni kitu ya ajabu sana. Hata ni kitu wezi eleza. It's something that we can't explain. Kwa okay, umeenda live. Yeah. So guys, nitatoka live Facebook, tuko live YouTube. Idly. Niko sawa? Ndio tuko stable kwa sawa. So guys, ninaenda live kwa YouTube channel yangu. Kwa sasa nitatoka Facebook. Kindly tuingie kwa YouTube niko nita stream live maana tuko na watu wa cameras. Itatoka live. Bye bye. Thank you so much for watching. Jenny Manzia, pole sana. I know how it feels to lose a friend. I'm sorry. So, I'm sorry to everyone who loved Masi. Poleni sana guys. Rest in peace, Masi. We are going live on my YouTube channel. I'll share the link now. Ita share link up on Facebook. Tafadhali, you can join on my YouTube. Bye-bye for now. Masi. Poleni sana guys. Rest in peace, Masi. We are going live on my YouTube channel. I'll share the link now. Ita share link up on Facebook. Tafadhali, you can join on my YouTube. Bye-bye for now.